Ana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa ikiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo hadi visasa ifahamike ya kwamba hadi visasa vilabu mbali mbali vikiwa vipo kwenye maandalizi makubwa sana, hasa katika swala zima la maandalizi ya msimu mpya wa ligi mbalimbali kwa msimu wa 2023-24. Na hivyo basi kila timu ikiwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba inapambana kwa kuweza kuweka sawa wachezaji wake na kuweza kuhakikisha kwamba kila mchezaji anaonyesha ukali wake na kuweza kufanikiwa kujiandaa zaidi hasa kwa msimu mpya na kuweza kuleta yale mapambano zaidi. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwa msimu wa 2023-24 ambapo kwa vilabu vyote hadi visasa vikao vimeweza kufanikiwa kuweka kambi kwenye nchi mbalimbali na huku akiwa wanaendelea sana kufanya yale maboresho ya kikosi chao husika, lakini pia mazoezi mbalimbali wakiwa wanayafanya. Basi moja kwa moja tuseme kwamba kila kitu tutakishuhudia, lakini mchezo leo ni mchezo wa kibabe sana ambao ukiweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya Mamelodi Sundowns FC zidi ya Sparta Rotterdam kutokea pale nchini Netherlands. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukua tunashuhudia. Basi moja wapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa ina ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kuonyesha kile kinachostahili, na hivyo basi tuseme ya kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana. Lakini hivi sasa mechi imeshaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pige ni kupige kwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kusanazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Je, ni Mamelodi Sundowns FC watafanikiwa kupata ushindi ama ni Sparta Rotterdam watafanikiwa kupata ushindi, ama mchezo utatamatika kwa sare na kuweza kugawana ile nguvu? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana. Lakini tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tukianza na Mamelodi Sundowns FC kutokea pale nchini Afrika Kusini, ni moja kati ya timu ambazo tunafahamu ya kwamba hadi hivi sasa kisoka wapo juu sana, na ndio maana tunaona wakiwa wanahitaji kuweza kupata changamoto hasa kwenye vilabu kutokea barani Ulaya, na hivyo basi hadi hivi sasa tunaona kabisa mambo yamekuwa ni shwari kabisa. Hivi basi kati ya Sundowns FC zidi ya Sparta Rotterdam dakika 90 zitatupatia majibu tu kuhusiana na mtanange huu wa kibabe sana. Endelea kuna skobari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, wa ni bye.